Yes, shabiki sufufu wa mziki wa bangu, karibu tena ndani ya Hams Munga TV. Kama kawaida, mimi ni Telemi Lito Sogohe. Manyu, manyu. Brother, siri ni nini bwana? Mbona upendeze kila uchao? Masere, kila siku wajua paka ujikaze. Muonekano wako kwa fiti, pia mashabiki wanajua jamaa ile pesa tunamlipa kuna kitu anafanya, unaelewa? Yeah, because mimi nasema bidii sana kwa kazi, na mojawapo ya kile kipato ambacho napata kutoka kwa wateja wangu ni kujiweka vizuri, unaelewa? Nikijiweka vizuri napata heshima kwa mashabiki zangu, kwa followers wangu wote. Yep. Kwa kifupi, unaweza zungumziaje Bola Msafi? Bola kama ndugu yangu, kama ndugu yangu, ni brother, ni mtu ana roho safi sana. Mimi mwenyewe amenisaidia mara nyingi sana. Yep. Manu, kuna mengi tutazungumza, ila kwa sasa mimi nakuombea tamasha njema. Asante, asante sana bro, nashukuru pia kukuona. Buheri wa afya, mimi niko mzima, wewe pia na mimi niko mzima. Hey. Yeah? Tupatane shughulini. Safi bro. Safi. Safi, alright, bado tuko naye Manu Baza. Kumbuka kwamba mmeanza na mwenzangu Lemi Lito Sogohe, lakini bado niko naye hapa. Kaka Manu Baza, kwenye event ya mdogo wako, kwa sababu na mimi ni Bola mdogo wako. No. Unajisikiaje leo kwa hapa? I feel honored kupata nafasi hii kuperform katika event yake kubwa, ambayo ni event ambayo ana launch Presage Band, ambayo ni mtoto mchanga tunampokea katika industry. Na ni kijana ambaye anabidi sana, ni kama ndugu yangu. Mimi mwenyewe amenisaidia mara nyingi sana kunikodishia vyombo, kunisaidia kwa njia moja ama nyingine. So nasikia furaha sana kuwa hapa siku ya leo. Kwenye swala la vyombo, inamaanisha kwamba wasanii wengi wanapata changamoto katika kuendesha muziki kwa sababu ya sound, labda pengine vitu kama hivyo? Yeah, sana. Unajua, ukitaka kazi iwe rahisi lazima ukuwe na tools za kazi. Kwa mfano, kama sisi ni wanamuziki, lazima ukuwe na sound, maybe ukuwe na usafiri. Lakini pia hata kama huwa haimaanishi huwezi fanya, lakini mpaka ujue kazi ikitokea unapata wapi sound ya kwenda kufanyia kazi. So Bola amekuwa akinisaidia, si tu kama sina sound, lakini in case maybe niko area ya kwake na maybe sina haja nibebe sound yangu ama sound yangu iko busy mahali, amekuwa akinisaidia mara nyingi sana. Right. Muziki wa bango wakati mwingi huwa na maneno maneno sana. In fact, ikija katika masuala mazima ya kushirikishana, vipi, labda pengine katika swala la kushirikishwa kwenye kuperform ama kuja kwenye event yake kubwa, ni kitu gani ambacho ulikisikia kikakuvunja moyo katikati? Okay, mimi ni mtu ambaye huwa sivunjiki moyo kwa rahisi kwa njia yote ile, kwa sababu mimi mwenyewe nikianza mambo haya ya muziki nimekipitia sana, na kama sikukubali kuvunjika moyo wakati huo, pia siwezi kubali mwenzangu avunje moyo na jambo lolote. Na so sijaona changamoto kama kuna mahali ambapo palikuwa panaenda vibaya, especially wakati wa planning, wakati wa venue alikuwa ametafuta venue ikaje ka fail, nikamwambia sivunjike moyo, tafuta mahali pengine. So alipopata hapa nikamwambia bro, fanya pale pale. So kulikuwa na event nyingine ambayo inaendelea siku ya leo the same night, lakini nikamwambia usivunjike moyo, fanya event yako hivyo hivyo, ulishapanga ikiwe 27, na jambo lolote lisikurudishe nyuma, kile utapata ni riziki yako Mungu amekupangia. Wasanii ambao wanainukia, tusizungumzie mfano wa mzuri wa Bola Msafi, ni msanii ambaye amefanya vizuri, lakini pia sasa hivi anaendelea kufanya vizuri. Ni kitu gani ambacho nadhani huwa kinawafanya wanarudi nyuma kwa haraka sana? Okay, labda msanii ataanza muziki leo afikiri labda atapata faida kesho, na ikifika kesho asione ile faida, ataona labda kumbe muziki hata haulipi, na maybe ataamua tusema acha niachane nayo. Lakini muziki ataka consistency, ataka persistency, inataka yani liwe liwalo. Ukiamua anafanya muziki, unafanya na moyo wako wote, huo utakuletea faida, haitakuletea faida, ufanye kama beni ni hobby ama ni kitu ambacho unafanya na moyo wako, because ukitarajia kama utafanya leo ufaidi kesho, utaacha muziki kesho kutwa. Right. Umekuwa mwalimu kwa wasanii wengi ikiwemo mimi. Tuseme mbali na mimi, ni msanii mgani ambaye unaweza sema huu unajivunia kwa sababu nimemwonyesha njia? Okay, mimi mtu wote ambaye anapita kwa mikono yangu, maybe kuja studio kwangu ama kuniuliza ushauri, huwa nampatia ushauri ule unafaa. Na iwapo labda nitaona ndugu yangu mdogo ama ndugu yangu mkubwa anakosea mahali, mimi nitamwambia kiroho safi. Vile atachukulia yeye, maybe anaweza chukulia negative, aone kama mimi labda najisikia na ama najiona nimefika, ni sawa. Lakini mimi nitakuwa nimekwambia ukweli kwamba bro, hii njia unafuata si sawa, ama hii njia unafuata
ungefuata njia hii nyingine. So venye utanishukulia wewe is up to you, kwa sababu mimi nishamaliza langu, nishakwambia kulingana na maoni yangu mimi. Na maybe naweza kwambia kitu ikawa kumbe mimi ndo sikuwa nimeelewa. Unaona? So advice yote ambayo mtu atakupatia yategemea na wewe mwenyewe utaichukulia vipi. Unaweza kuamua kuchukulia negative ama uchukulie positively, itakusaidia mwenyewe. Alright. Yeah. Tumalizie, tu summarize tu pale kitu gani ambacho ungependa kukizungumza na mashabiki usiku wa leo. Okay, mashabiki naomba kwanza tunashukuru kwa support yenu. Mmetusupport sana because sisi tumejitokeza tu juzi juzi. Mwanzilishi wetu ni Mzee Ngala kama unavyojua. Lakini pia mmepokea muziki wetu, tumekuja na muziki na style tofauti kidogo na mmeipokea. Mmesupport, ndio maana nimefika mahali nimefika sasa hivi. Ingekuwa Nzele Music ni kitu ambacho hakipendwi, hakungekuwa na huu mati wote. Lakini hii inamaanisha kwamba Nzele Music pia kuna mashabiki ambao wanaipenda na wanaishabikia, na hao ndio wametufanya tukue venye tuko siku hii ya leo. So tuko na mengi tumewaandalia, tuko na audios kibao, tuko na videos nyingi ambazo tumeziandaa. Tunachoomba kwa ni support. Tukikosea pia mwe huru kuturekebisha, tukipatia pia mwe huru kutupongeza. Otherwise tunawapenda sana. Asante sana kakangu. Kwa mengi au machache ambayo mmeyazungumza bro. Asante bro. Safi sana.